Chama cha NCCR Mageuzi kimekataa au kimepinga uteuzi wa Evarine Munisi kuwa mbunge na naibu waziri katika ofisi ya waziri mkuu. Imekuwaje? Basi endana kufuata nami katika chaneli hii uweze kujua ni yapi yaliweza kujiri. Sasa uteuzi wa katibu mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi Evarine Munisi kuwa mbunge na naibu waziri umekigawa chama hicho kivipi? Basi endelea kufuata nami. Mnamo Aprili 2 mwaka 2026, Munisi aliteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mbunge, lakini mwezi mmoja baadaye, yani hapa tukizungumzia mnamo Mei 2 mwaka 2026, aliteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, ambapo atahusika na masuala ya kazi, ajira na mahusiano katika jamii ya Tanzania. Uteuzi huo uliibua mijadala ndani na nje ya chama hicho cha NCCR Mageuzi kwamba inawezekanaje akateuliwa na kuendelea na majukumu yake ya katibu mkuu wa chama hicho cha NCCR Mageuzi. Hilo ni swali ambalo NCCR Mageuzi wamelihoji. Sasa tukumbuke mnamo Mei 3 mwaka 2026, makamu mwenyekiti wa chama hicho bara, hapa tukimzungumzia bwana Joseph Serasin, alipozungumza na wananchi juu ya uteuzi huo, alisema kwamba hauna dhamira njema, akikitenga chama hicho na nafasi mpya ya Munisi. Nikinukuu yale ambayo aliweza kuyasema bwana Joseph Serasin, amesema kwamba Munisi ni katibu mkuu wetu, ameteuliwa kuingia kwenye baraza la mawaziri na atalazimika kusimamia sera za chama kingine ambacho hatulingani kiitikadi, hivyo hatuwakilishi upinzani. Alisema hivyo bwana Joseph Serasin, lakini alisema kwamba uteuzi huo hauna maana yoyote kuelekea katika maridhiano na kwamba unaweza kuleta mgawanyiko zaidi ndani ya upinzani. Lakini kwa upande wetu, huyo ni mwanachama wetu kwa vitendo. Mwanachama wetu lazima asimame na itikadi na sera za chama chake. Huwezi kutekeleza Iran ya chama kingine na bado ukadai huko kwenye chama chako cha awali. Alisema hivyo bwana Joseph Serasin. Lakini siku ya Alhamisi mnamo Mei 7 mwaka 2026, chama hicho kimekutana na waandishi wa habari makao makuu au katika makao makuu yake pale Ilala jijini Dar es Salaam, ambapo mkuu wa idara ya sheria, katiba na haki za binadamu Faustini Sungula amesema kwamba uteuzi huo ulifanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenye chama chao, wameupokea kwa mikono miwili. Nikinukuu kile ambacho aliweza kusema kwamba tunamshukuru Rais Samia kwa kuangazia chama na kuweza kumteua katibu mkuu wetu Evarine kuwa mbunge na naibu waziri, na tunamwalika aendelee kumulika ndani ya NCCR Mageuzi, ateue wengine watakaofanya nao kazi. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukisema mkuu wa idara ya sheria, katiba na haki za binadamu katika chama cha NCCR Mageuzi, bwana Faustina Sungula. Huyu ni Bi Faustina Sungula. Lakini Sungula amesema kwamba NCCR Mageuzi wameupokea uteuzi huo na wanaunga mkono, akiwakemea baadhi ya wanachama wanaojitokeza na kumshambulia kiongozi huyo baada ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Amesema kwamba baadhi ya wanachama na viongozi wa chama hicho wanaojitokeza kumtolea maneno ya kashfa kiongozi huyo walikuwa na maslahi binafsi ambayo walishindwa kuyafanikisha
dhidi ya kiongozi huyo, ikiwemo kumtweza utu wake. Lakini baadhi ya viongozi ndani ya NCCR Mageuzi wamekuwa wakimshambulia Everine kuwa ni kwamba si mwanachama wa chama kinachounga mkono uteuzi wa rais, au watu walitaka mambo binafsi, kumdhalilisha Everine, kumtweza utu wake, kumtishia kuondoka kwenye chama, kwamba atapoteza ubunge wake. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Lakini Sungula anasema kwamba NCCR Mageuzi itaendelea kumlinda katibu mkuu huyo na hawezi kutishwa na watu wenye tamaa, akisisitiza kwamba chama cha upinzani kuweza kupata fursa ya kuingia serikalini si jambo dogo, kwani watatumia fursa hiyo kuweza kusukuma ajenda zao. Ajenda zipi? Tunazijua au tutazijua huko mbeleni, kwamba NCCR Mageuzi ina ajenda zipi kupitia kwa Everine Munisi. Lakini akiendelea kusema kwamba watovu wote wa nidhamu ndani ya chama, hatua kali zitachukuliwa hivi karibuni. Watumiwa watapelekewa mashtaka yao ili waweze kujibu, tujue hatua za kuweza kuchukua. Sungula alisema hayo, lakini amesema kwamba nafasi ya katibu mkuu ndani ya NCCR Mageuzi ni ya Everine na majukumu aliyopewa na Rais Samia Suluhu Hassan hayawezi kuathiri utendaji wa kazi ndani ya chama cha NCCR Mageuzi, labda mwenyewe aamue kuachia nafasi hiyo. Lakini Everine alijiunga na NCCR Mageuzi kwa mapenzi yake, hivyo swala la kukaa milele ndani ya chama hicho hatuwezi kutabiri. Tunachojua, kama mwanachama wa NCCR Mageuzi amepata heshima akiwa ndani ya chama na ataendelea kulinda heshima hii akiwa ndani ya chama. Alisema hivyo Bwana Sungula. Lakini katika hatua nyingine, Sungula amesema kwamba hili chama kichukue nchi kinapaswa kuwa na nguvu ya wanachama na viongozi bora, na ndio maana Rais Samia Suluhu Hassan ameona ndani ya chama hicho wapo viongozi bora. Akizungumzia sera itakayoelezwa na Everine wakati akiwa ni mwanachama wa NCCR Mageuzi, Sungula amesema kwamba utekelezaji wa sera na Iran utakuwa wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, akitumia kauli ya mwanafalsafa Socrates kuwa siwezi kumfundisha mtu yeyote kitu chochote, bali nitawafanya waweze kufikiri, mwisho wa kunukuu. Lakini kuna kauli za wachambuzi. Msimamo wa NCCR Mageuzi umeibua maoni tofauti kwa wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wakisema kwamba kauli ya chama hicho inaonekana ustaarabu wa kisiasa kwa kutambua uteuzi wa wanachama wao kama fursa ya kitaifa badala ya sababu ya mgawanyiko. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Magabiro Masumbu amesema katika mazingira ya siasa za Tanzania ambako mara nyingi uteuzi wa viongozi wa upinzani huibua migogoro ndani ya vyama, msimamo wao unaonesha kwamba chama hicho kinaangalia zaidi maslahi mapana ya taifa kuliko siasa za ushindani pekee. Lakini kauli yao inaashiria kwamba kuna mabadiliko ya kisiasa za maridhiano na ushirikishwaji, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan kwa muda mrefu ameonekana kuendesha siasa za kuweza kujenga madaraja kati ya serikali na vyama vya upinzani. Kwa hiyo hatua ya NCCR Mageuzi kupongeza uteuzi huo badala ya kuweza kuupinga inaweza kusaidia kupunguza siasa za chuki na kuongeza mazingira ya mazungumzo ya kisiasa nchini. Lakini Masumbu ameeleza kuwa NCCR Mageuzi
kinaonyesha kujiamini kisiasa, kumruhusu katibu mkuu wao kuendelea kushika nafasi ndani ya chama huku akiwa serikalini ni ishara ya kwamba wanaamini uwezo wake na kutenganisha majukumu ya serikali na chama chake. Lakini kwa upande wake mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dr. Paul Loisulie amesema kwamba uteuzi wa Evelyn kufanywa kuwa kiongozi mkuu wa nchi si wa kwanza. Amesema kwamba Ahmad Rashid aliwahi kuteuliwa na rais wa awamu ya 3 hayati Benjamin Mkapa, awamu ya 4 James Mbatia akiwa kiongozi wa NCCR Mageuzi, naye aliteuliwa na Rais Jakaya Kikwete, akisisitiza kuwa uteuzi huo si jambo jipya, na akaenda kusema kwamba hakuna mwongozo kwamba rais lazima ateue mbunge kutoka wapi au waziri kutoka wapi. Huu ni utashi wake mwenyewe. Swala la NCCR Mageuzi ni mambo yao wenyewe, wataamua nini, kwa sababu hakuna wa kwenda kuwapangia jambo la kuamua. Lakini tufahamu tu siasa ni ngumu kuliko fizikia. Mambo ambayo hayawezekani kwenye siasa huwa yanawezekana. Alisema hivyo mchambuzi huyo, na akaweza kutufungia kile ambacho tulikuwa tunakuwasilishia kutoka kwa NCCR Mageuzi, ambapo tunaona kuna mpasuko mzito ndani ya chama hicho kutokana na Joseph Serasin, ambapo yeye anaona kwamba kuna mambo hayaendi vizuri. Kuteuliwa kwa Evelyn ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi, lakini kuna huyu katibu wa sheria na haki za binadamu, yeye anasema kwamba hakuna shida yoyote katibu mkuu wa chama hicho kuteuliwa kuwa mbunge na naibu waziri katika ofisi ya waziri mkuu. Sasa hapo tunaona kwamba kuna mgongano wa maslahi kati ya katibu wa sheria na haki za binadamu katika chama cha NCCR Mageuzi na Joseph Serasin. Sasa mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tuachie maoni yako, tuambie ni kipi ambacho unacho. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.